Habari yako mwana, mimi ni Buzz. Hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, ni salama kwa mtoto kumiliki kadi ya benki? Nikupeleke mtaani tupate maoni zaidi. Mimi naona ni sawa kwa watoto kuwa na kadi ya benki. Mimi naona sio sawa. Ni sahihi kabisa. Hawezi kuwa salama, maana yake muda wote atakapokuwa anajisikia kutoa hela atakuwa anaenda kutoa anatumia ovyo. Ndio maana atakiwa mtoto mdogo upewa kadi ya benki mpaka umri utakapotimia miaka 18. Kwa kipindi hiki vijana wengi kwanza tunatakiwa tuwe na kadi za benki. Akiwa na ATM card benki anaweza kutoa hela hata kama kwa masomo yuko mbali. Mimi naona kuanzia miaka 18 kuendelea ndio umri unaofaa mtoto kumkabidhi kadi ya benki.